Yes. Ni muda mwingine tena na siku nyingine tena. Dalali wako mtakatifu Mambungu Bloka. Leo nipo Kisemvule, nimekuja kuwaletea viwanja takribani 10, viwanja konki. Viwanja tambalale, viwanja vimezungukwa na majumba tim. Hivi viwanja vinatakiwa milioni 3,500,000. Viko Kisemvule hapa jirani tuna barabara kubwa. Yes, viwanja vina kubwa 50x40. Unaweza kaviunganisha na viwanja 10 tu. Viwanja 10 konki. Yaani viwanja safi kabisa, viwanja tambalale. Vyenye ukubwa wa 50x40 kwa thamani ya milioni 3,500,000 tu. Waichapu jipate kiwanja chako, viwanja safi vya kungoja ngoja, ukichelewa vikuti. Mambungu Bloka.